Na kwingineko ni kwamba hali ya wasiwasi imetanda katika kijiji cha Tulatula eneo bunge la Wajir magharibi baada ya moto mkubwa kuzuka na kuchoma nyumba 15 huku mtu mmoja akijeruhiwa. Na kama anavyotueleza mwandishi wetu Hussein Abdikaffar, mbuzi zaidi ya 100 ziliteketea katika mkasa huu. Ni ardhi yenye ukubwa kilomita 20 mraba ambayo sasa imesalia kuwa jivu tu. Wakazi hawa wa kijiji cha Tulatula wakitafuta kilichosalia baada ya moto kuzuka mwendo wa saa 7 mchana na kuteketeza mifugo 115. Na nyumba ilikuwa mingi ilichomeka na kuna mzee ilichomeka mguu. Zaidi ya familia 20 zimeachwa bila makazi baada ya moto huo kuteketeza nyumba zao. Kulingana na wakazi wa hapa, moto huo ulizuka baada ya mwanamke mmoja kuwasha kuni ili kupika chakula, lakini kutokana na upepo mkali, moto huo ulishika kwa kasi na kuenea kijiji nzima. Yote ilisababishwa na watoto na wamama. Wanapiga chai ama chakula, wanawacha moto ikuwa namna hiyo. Hapa ni area ambayo haina miti mingi na upepo ilikuwa mingi, na upepo ilipepa hiyo moto na ikaanza kuwaka. Juhudi zao za kufikia idara ya zimamoto hazikufua dafu, kwani eneo hili halina masafa ya kufanikisha mawasiliano kupitia njia ya simu. Iliwabidi kutumia pikipiki kusafirisha mitungi ya maji, lakini yote hayo hayakuwasaidia kuzima moto. We must have where we get quick response in case of outbreak. Tumia na mkono na kijiko tu. Kijiko na fimbo. Tumia kichwa tu. Hilo kuzima tu. Hata tulishinda ikaenda laga ilizima tu. Tukio kama hili limekuwa donda sugu katika kaunti ya Wajir, na sasa wakazi wanaelekezea kidole cha lawama kwenye serikali ya kaunti wakiitaka iweze kuimarisha huduma za dharura, hasa idara ya zimamoto. Abdikaffar Hussein, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Wajir.